Mzima? Samahani kidogo. Unaitwa nani? Sasa nisikilize dadangu. Mimi nilivyokuona tu ulivyo, nimetokea kukupenda. Nataka mimi nitoe kitu kimoja. Kwa sababu nilivyokuona tu muonekano wako, unafaa kuwa na mimi. Tunaambiwa mbele ya maisha ya mwanaume nyuma yake ni mwanamke. Ni kweli, sasa mimi kwanza mwanamke sana na pokea simu. Hebu nipe jibu kwanza. Halo. Mage. Ndio mmoja hapo mda sio mrefu, nimeweka tu vitu nyumbani, pochi nyumbani hapa, naenda kutafuta chipsi nile kidogo. Ndio hivyo mimi nimekutwa na HIV, lakini sasa kasema kwa sababu bado hajanitafuna sana, kwa hiyo nitumie tu dawa vizuri, nile matunda vizuri hivyo. Aina jinsi ndio shakuwa hivyo, mbona tu anaishi? Kuhusu maa nitapunguza, usijali. Maana hapa yenyewe sijielewi, nitapunguza, nitaangalia huko mbele litakavyokuwa. Maisha yenyewe ndo anachangia bwana. Sema nitakupigia baadaye nikiwa narudi, kwa sababu hapo kuna mtu naongea naye mara moja. Sasa mimi nimekaa kati naongea na simu huku, nilikuwa nafikiria nimekubalia. Si umetaka mimi naitoe wapenzi? Mimi? Boya, kuna habari zenu za game la nyoka hapa natuzungua. Unataka vipi? Wewe usiniambia. Wewe ndio vipi? Iwezekani mtu kamuona kakaa ukamfuata, sijui mimi nimekubalia, umenikubalia nini? Ha? Unajifanya slay, nimekubali. Umekubali nini? Tambaa zako, watu wana time zao. Vipi wewe? Kavu nini? Mimi kavu kwa chipsi yai. Kwa nikataka kisa nimesema na HIV. Wewe mwenyewe hapo ulipo unijua. Nimekutongoza? Nimekutongoza mimi? Toka hapa. Wewe vipi? Mkiona Mensa Boy amekaa basi kelo tupu. Unajipitisha pitisha. Mensa Boy utakuwa wewe masisi. Mkiona watu wamevaa nguo za machozi zilochanika chanika, mnajua mashalobalo au vipi? Kumbe mambalobalo. Wewe vipi wewe? Kina ukimwi, ile tutakwambia tu ukimwi. Maraya.